yetu ni speaker saa kwa majina anaitwa Zioka Maingi aka Kalonzo Junior. Niko na uchungu mimi. Aspirant. Makongeni, Kaloleni, Botela Ward 27. Ni mwatok, nataka kuambia hivi. Nakumbuka asubuhi na mapema. Buvaro soja ako area. Na mambo ni mawili. Either upande stairs uende kwa MP ama Buvaro soja ukanyange akumalize. Sasa nataka kwenda straight kwa huyu Ruto. Ruto, nataka kuambia hivi. Ruto ulicheza mama boga. Ulimwambia, ulituambia utainua mama boga juu. Lakini saa hizi tumeona umeendelea kugandamiza mwana mama boga na pia mwana boda boda. Ruto tumeona umetuletea maneno ya ID. Sijui imetoka ni 1100 ID. Maana 1000 ngapi? 1100 tulipe. Ruto. Kwani sisi wa Kenya ni wajinga? 1200. Tunaona too soon. Tunaona ukiambia Moses Kuria. Tunaona soon, tunaona ukiambia Moses Kuria. Achukue hizi motorbikes zenyu mnaleta hapa. Ziza hii motorbikes. Aanze kusanya simu za watu hapa, mkuje muuze mpate pesa. Hapo ndo Kenya mahali imefika. Ruto. Sisi kama wanazimia hata kosoa makosa yenu, endeleeni kuingia kwa shimo. Juu saizi sisi wa Kenya, punda anaendelea kutoka kwa shimo. Lakini wewe Ruto unaendelea kumrudisha pale. Sisi wa Kenya tushapasuka msamba. Lakini wewe Ruto ujali. Unaendelea kutufinya zaidi. Mimi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga. Acha kukondro William Samoei Ruto. Achana na Ruto, aingiza Wakenya kwa shimo ndo Wakenya wapate akili. Jujana niliona umeoti summit. Mimi ningekuwa wewe Raila Amolo Odinga ningerala kule kare. Acha mama mboga endelee kuteseka. Ndoto ndio 7 wapate akili. Nikienda kwa hii maneno impeachment yenye ilikuwa ileto kwa bunge ya Moses Kuria. Nataka kusema hivi. Wanazimio, Moses Kuria alipitia vetting. Walimfanyia vetting. Sijui kwa nini akina Kajwang wanaongelea mambo Moses Kuria. Kama blanda ni ya UDA, achaneni na wao waendelee na blanda zao. Sisi hatuko pale kama watchman wa kuangalia. Kama Moses Kuria anaropoka, acha endelee kuropoka juu hata sisi wa Kenya tusaidia sana, anatupea siri zingine. Acha endelee kuropoka. Alafu ndo nimalizie. Nataka kuenda kwa maneno ya Ruto juu ameenda Saudi Arabia. Ruto, sisi tunanyenyekea wazungu mpaka lini? Hiyo tu Saudi Arabia ndo inaua wa Kenya. Lakini wanaenda kutafutia wa Kenya kazi kule. Wewe utaki kujua kwa nini wa Kenya wanauliwa kule Saudi Arabia? Wewe ni kukimbia kimbia, umekuwa slippery. Umeponyoka tena. Umeponyoka tena umekimbia Saudi Arabia. Anaenda kutafutia wa Kenya kazi badala kulainisha. Ruto, sisi tumechoka na hiyo kupenga kwako. Uongo mingi yenye isaidi. Wewe ni professor of lies, Ruto. Na mimi nakuambia hivyo nikiwa hapa Jakaranda. Juzi ulikuwa USA ukakaa hapo sijui alikaa mwezi ama alikaa siku ngapi? 1 year huko USA. Wa Kenya hawakupata kazi, hakuna hata green card haiko. Green card wa Kenya wapati. Na ulituambia ulienda kututafutia kazi. Alafu nataka kuambia Gashagwa. Wewe Gashagwa na Elonino nimeona mko hivi. Ulijua Elonino itaanza lini? Na sasa hizo umeanza kutuambia Elonino itaisha Januari. Gashagwa. You focus na maneno ya common mwananchi. Kwanza mteremshe mafuta ya petroli ifike 100 shillings. Doanza kutuambia maneno ya Elonino. Naelewa Elonino inaumiza wa Kenya, lakini magavana walipewa pesa. Siwatumizo pesa, wewe wenyewe ndio unawaambia. Sio hata tujue mafuta itateremka lini. Gashagwa, mwanze kukicheza akili. Alafu nikimalizia kabisa ndio nipe ndugu yangu Horia. Hata yeye amekubali Kalonzo ndio president 27. Na mmoja kukubali Kalonzo. Kalonzo for president 27. Na wewe Kalonzo, waje kulala. Wakati ndio huu. Wakati Ruto ana
wanafanya blanda. Sisi tunatumia hiyo chance kujitengenezea 27. Tunatumia hiyo chance kujitengenezea 27. So Kalonzo Musyoka amka kutoka bedroom tufanye siasa. Asante sana. So, I'm going to check my one. Ya metusaidia sana hii Kenya. Bila yeye kutatuua, hata kutatuua, hata mtupige bomu tukufe wote. Sasa mimi kama mrasta nasema hivi. Na unuwa Bukoli kusema huu mzee nampenda sana. Lakini wewe kama Mr. Ruto nataka kupea kazi ya maana, nikuambie nataka kupea kazi ya maana, nataka kuandika kazi. Hiyo huko umeshukisha jitu isito pata mahindi. Wewe ulikuwa unalima. Wewe ulikuwa unalima. Sisi tulikuwa tunalima si wenyewe. Sasa saizi sisi wenyewe ndio tumefanya nini? Tumepanda ikavunwa. Umesikiza huko mpandisha gasi. Umeenda mafuta juu. Nairobi itaenda wapi? Kama tumekuja kuhaso, sikubana hakuna kitu, hakuna job, mashindani hakuna kazi. Sasa wewe unatuweka hapa sisi kukuja atutuambia umesikiza unga. Kwani huka ni Waluhya ama ni Kenya mzima? Huka ni Kenya mzima. Who are you? Who are you, too? Have you seen myself? Who are you? Who are you? Who are you, Ruto? Who are you? Mimi nimekata. Nastaki tena. You change your mind, my brother. I have to say you change my, your mind. And I have, I'm engineer. I have to make, mimi nataka kwa mpaka manyumba zako. Na ujai niona. Ujai tafuta na simu ile continue kama mimi. Mimi nataka kwa manyumba zako. Who are you, Ruto? Mimi nakwambia wewe uka umesukisha unapandisha gas nimekata. Full stop. Ruto angalia nasi ni nani na uniheshimu nikuheshimu. Angantafuta itakuonyesha na ugena wanza kupatia speech. Na kuonyesha utakampeni Kenya, utakampeni Kenya.